Well, what's up, my guys, my people, again, it's your favorite boy here, YBK, all day, all time. Thank you so much, guys, for the returning subscribers. Thank you so much. I really appreciate it. Nawapenda sana. And thank you so much, pia, for subscribing. Wow, even showing love to the previous video. I really appreciate so much. So, we're still doing a sit-down today. So, as promised, in the last video, if you watched it, Tuliwacha hanging, you know, my brother was telling me he wants to tell me something. So I was like, hey, as a content creator, hamtakula kwa sahani moja. Sahani lazima zikuwe mbi. So welcome again, my brother. And I think the next video, tutafanya kwa nyumba, tutatoka inje sasa. Tutaenda pale, kama venye leo tulikuwa pale chicken in, tumekaa, tunaenda tunachapia video hapo ama tunaenda out ama tunafanya kwa gari ama, but I guess kufanyia guys video kwa nyumba is the best, because at least you can talk, you know, you can express yourself. Si ati unashoot alafu unashindwa kuongea sababu mtu atakuangalia ama mtu ataku, ama watu watanisikia, you know, like, so bear with us, but I promise you content moto moto zina come your way. Road to 100k subscribers. And as you still wait for the big tune coming your way, Thuita remix with Young Blood Kamodo featuring Davies and Thuita himself. So, my brother. Hey guys, law is yours. Hey guys, manzi, kama unaweza mulisikia manzi, first, mepitia a lot, bas. Mie hii video ya mwisho ni ya kusema tu shukurani to my brother. Yeah. First, mtu moja nifanyanga ya maana. The day I wanted to go to my mom's place, it was at night. Nitoka mama gizani. So when we talk home Saturday, nikaenda kwa best changu nikajaribu ku reach bro yangu mkubwa mkuru. Ilikuwa then prank, but when I call my brother YBK, wale usiku nilimpigia around saa kwanza ilikuwa 10 p.m. Kaniuliza ni nini, kamwambia nataka kukaa mimi hivyo. So niko kwa best ya mimi. Kaniambia unadai aje bro? Kamwambia ndai kukaa, nitaambia kwa mkuru. Unajua sasa hizo niko dhika, yeye hata sijui kama alikuwa around. Imagine guys, iliniambia bro nipatie like 30 minutes ni confirm something. After kitu kade katate ka call, like smeta kanyambie gari kwa njia na kam, uko wapi, pin location. Kamshuwe nipate mahali fulani, yeah. Niko na mabishto wangu utakuwa nimetokea nda kutangia. Apo ilikuwa 11. Apo ilikuwa 11 manzi, inelekea saa 6. So my brother came at the night, usiku, wakio na shindu nini mbaya. Yeah. But manzi, yako ni let down daddy. Hiyo ndo siku ya kwanza di, na hendo li nipeleka home. Yeah. I was the one guys. Hendo li nipeleka home. I'm not a good boy, I'm a good person. Then nilifika huu manzi, Peter was the one to welcome me, manzi, kuni treat. And the following day, remember alinikamia bado, kama mbeki tutashinda kijani, kama mpeleke 1-2-1-2. Tutembeki, yes. Meet his friends, manzi, who is one of, I was enjoying. Yeah. And nilifika kitu wakani gift, wakaniambia Bruce kuna pressure, kitu wakwaza alinijenga ni phone. Yeah. I do remember, wakaniambia makladi, kladi za mkono wani kidungia vya nifika kwa mkuru. Young Blood wale ya nisi ya. We will surprise you. Do you know Team Young Blood? Team Young Blood. And then we TikTok huko. Yeah. Manzi. Nabaduka chicken in date. You know, ka date. Kana ka brotherly date. Afu kitu wa maana, one of the biggest gift ya nikotu mani mgi. Pitu wali kamkami nipeki za gare kwa niambia. You know, alikuwa na gare ya white KCC. Yeah. People who know Young Blood, YBK. Yeah. Yo gare ni ya bro. Alikuja kwa niambia, bro mini advance. From today, mungacho kuna na matatu maspa metro. Chika hii gari manzi. Yeye atakuwa anatembea naye. Gas, umesikia mwenye siku muomba alikuja kaniambia bro manzi mambo yakwenda yeah. Na mguu na ume. Yaani bro chukua hiyo gari manzi from today. Flex nayo. Ni flex nayo. Hadi hadi wale mimi niko nao manzi. Das, isikuwa na expect manzi. Shukrani manzi bro manzi. God bless kwa DC manzi. Siku zote. Na kuna trip kingine manzi aliniorganizea na bado kuna zingine ananiorganizea atakuwa tukimtona tu pamoja. Mtazicheki. Hata zi upload huko manzi. Shukrani manzi. Shukrani. By the way, is my young brother. Bro, unasikia anga manzi. Ndio alikuja kuniokolea that day. Sasa I am driving because yeye ndo alikubali hiyo gari ni yake. Si ati ni mnaijua. That car was mom's car. When mom took it, mama anakuwa mtu mpoa sana. Mama alinipea hiyo gari na akaniambia, unajua mama anaelewa ujana tu kijana. Mama alinipea gari. Bro, mom alikuwa anaenda na matatu, anaenda na Bolt, anaenda mazingira hata na Super Metro. Sasa hiyo mimi niko sherehe na hiyo Axio. Mimi sasa niko raha zangu, mimi niko gari ni yake, but ananicall Young Blood kesho uko free ama
namwambia okay kuna pale nilikuwa niende hii masaa sana nimefanya aje wewe enda tu mama nenda na bolta na matatu nenda na mama. So me I was flexing with it. That's why after you came sit hata nilipata hata gari nyingine or something but when you came pia mimi saizi sasa hiyo kitu ile nitoka that's why because nilikwambia zile za unajua watu wengi wanakonga tu na wivu anaweza kwa zile za hii bado ni yeye or something but I was like you know what take this kaza sasa hata wewe tembea leo nilikuwa na kwa ukitembea unaingia hapo kwanza iko na debe 70,000 iko na system ya 70,000 hapo nyuma kwa boot unaingia naye huko kisidika unatokea na anakaenda au gari sio niko kaenda Mombasa nimeenda nayo Mombasa nimeenda nayo Kisii county nimeenda nayo Nyeri nayo Nakuru nimeenda nayo a lot of places hiyo gari unaiona hivyo imefika Kakamega imeenda di Kakamega gari imetembea Kakamega ni far very far so na gari Davis ndiye alikuwa na drive hiyo siku ikienda Kakamega so it's a good car enjoy it you know so vitu zote una enjoy those are just you know those are just earthly things I'm grateful unaona bila sote nikwambia ukinicall ukiniambia niko kujea saa 4 mara kwanza I thought pia mimi ni prank as in sikuwa serious nilikuwa najua tu wewe unaniambia maybe unipime uniprank kama uone my reaction but guys venyali ni ambia serious like ile bro like mimi nataka kwenda kwa madhi it was 11 PM and mimi nilimwendea home azina na uko na kwanza kwa kumenyesha kesha hiyo time kuna kumbuka bebo kumenyesha I went took him I was the one who took him home kwa mama that they were not expecting mama alikuwa kwa kina babies and everything yeye na fei ni mimi niliwapeleka kijani mimi ndo niliambatana na one aste kwa aste mpaka huko then the next day bado still came and I'm grateful too I feel good at least hata nita feel poa nikisikia una zoza na hiyo accident nita feel poa nikijua unatembea naye huko at least utaona because I remember I was once there bro for 2 years straight nilikuwa nayo daily naamka niko naye una ndio alikuwa ananiambia kitu mimi hakuna any of my friends angeniambia kitu and I was driving at and you know gari kama ni ya familia mwanzo atakuja kukuambia hii tuliona na mtu mwingine so anajua tu ni wewe uko na yeah so after we did wedge bambe nayo and we are still there I'm grateful and welcome kwa hiyo kusema thank you welcome and to many more and yeah to many more and hii video ta guys itakuwa na mambo mengi hata ilikuwa tu shukrani kwa guys what I want to say man they keep following up road to 80k subscribers. Sasa tunataka tuelekee 90. Tuwape target. Mhm. And we promise you this. Tukigonga 90k subscribers, mhm, tunatoa audio ya the remix. Remix tunaenda kushoot next week. Mimi am very serious. Mhm. Mistakes tokoni. Tukifika 90k, we will post the official lyric video your audio. Mhm. Then tukifika 100k subscribers tunaangusha the video Thuita song. Now trust me guys you know me sitawaangusha hapo kwanza this time video sasa you say niche na young blood video will be one of a kind watu kwa sema wow wenyewe this guy amelalia talanta so subscribe na pia the YouTube ya Thuita pin link hapo link inaitwa jina yako inaitwa Thuita Kamondo make sure unafika kwa Thuita Kamondo make sure you subscribe of course I'm sure kutakuwa na pranks a lot of contents zitakuwa hapo down below and you will enjoy so make sure you subscribe road to 80k subscribers guys let's see you soon man yep so guys today is my birthday and let me tell you one thing before your vlog endelee this is my bro Thuita and he was the first one actually Davis unajua Thuita ndo alinicall wa kwanza kuniambia happy birthday yeye alinicall twini alinimention na Gustin alinimention kwa story ni nini but you not only calling me to tell me happy birthday he sent me $10 $10 ni $1,000 Thuita amenitumia $10 aliniambia tu we kibro happy birthday alafu so I must say thank you so much bro. Naomi niletea. Nimekuletea yeye na nikakuletea. Sasa so guys your vlog minute endelea but Thuita thank you so much and pia my bro thank you so much. This is the first birthday tuna celebrate and your wife ana call we call it a wrap tutaendelea na vlog baadaye.